Fahamu uwindaji wa kipekee wa ndege kulastala au yangeyange mweusi, yani black heron. Yangeyange uwindaji wake kwa jina la Kiingereza huitwa canopy feeding. Hii ni mbinu ya kuvutia samaki ambapo hufungua mabawa yake ili kuunda umbo la mwamvuli. Umbo hilo hutengeneza kivuli cha kuvutia juu ya maji, hivyo kuwavutia samaki wengi sana, samaki wakidhani ni sehemu nzuri ya kutulia au kujificha dhidi ya maadui. Baada ya hapo, yangeyange huwala samaki waliokuja kwenye kivuli na kurudia kutengeneza mwamvuli tena. Mbinu hii ni ya kuvutia sana kuangalia, na ndio sababu watu wengi humuita yangeyange kama ndege mwamvuli, yani umbrella bird. Kumbuka makala hizi zinabebwa na dhamira ya uhifadhi. Hivyo tutunze vyanzo vya maji ili tulinde maisha ya ndege yangeyange. Uvuvi wa sumu ni hatari sana kwa maisha ya ndege maji.